Ebana, hivi unafahamu kwamba ili udumu muda mrefu kwenye kazi basi unatakiwa uaminike? Unaweza kuwa kujiuliza kwamba je, ufanye nini ili mwajiri aweze kukuamini? Sasa mwajiri na mwajiriwa huwa na matarajio tofauti sana wanapoingia katika mahusiano ya ajira. Wakati mwajiri anatarajia mwajiriwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kufikia malengo yenye matokeo chanya kwa maendeleo au ukuaji wa kampuni, wakati huo mwajiriwa hutarajia ajira alionayo kuwa msaada kwenye maendeleo binafsi, yatakuwa katika uchumi, uzoefu na taaluma. Sasa kiu ya kufikia malengo chanya kwenye ajira, heshima na imani kutoka kwa mwajiri au wafanyakazi wenzako huwa ni matokeo ya juhudi binafsi za mwajiriwa katika kutekeleza majukumu aliyopangiwa na majukumu ya ziada ya kazi anayoifanya. Sasa ili kuhakikisha heshima na imani ya mwajiri inaimarika katika eneo lako la kazi, mwajiriwa unapaswa kufanya kazi kwa kujituma na kufikia malengo yaliyowekwa na taasisi ndani ya muda husika. Kufanikisha hili, unapaswa kuwa na mawazo chanya na uwezo mzuri sana wa kutatua changamoto mbalimbali za kazi kabla hazijaathiri utendaji wako. Vile vile, mwajiriwa unapaswa kuepuka migogoro na mwajiri. Tuelewane hapo, my brother and sister. Unatakiwa kuepuka migogoro na mwajiri au wafanyakazi wenzako kwa kufuata taratibu, kanuni na miongozo mbalimbali ya kiutumishi iliyowekwa katika taasisi. Na hii itakusaidia kuishi na kuimarisha ushirikiano wako na wafanyakazi wengine na itarahisisha utendaji kazi wako. Pamoja na juhudi binafsi, nidhamu ni msingi mkubwa sana katika mafanikio na heshima katika eneo la kazi. Epuka kutanguliza maslahi binafsi wakati wa kutekeleza majukumu yako. Maslahi ya taasisi yanapaswa kutangulia na juhudi zote za mwajiriwa katika utendaji zinapaswa kuelekezwa kwenye malengo ya taasisi. Malengo binafsi yanapaswa kufuata kama matokeo, yani results au mafanikio ya taasisi. Vile vile, utayari wa kupokea majukumu mapya na kufanya zaidi ya matarajio, yani kujiongeza. Sasa kujenga heshima na imani katika eneo la kazi huhitaji juhudi, maarifa na utayari binafsi katika kutekeleza majukumu uliopangiwa. Hivyo inahitaji kuitunza kama maslahi binafsi ya kiutendaji, na vile vile itakusaidia kuacha kumbukumbu nzuri katika taasisi mara utakapoondoka. Ebana, kama umepata, chukua hiyo.